Kutoka ofisini lango la Baraka kwa Nabii wa Ishara Tanzania, wale ambao mlikuwa mmechangia ofisi hii mnaonyeshwa kutoka maeneo yenu huko, ambao mkuweza kupata ile video ya kwanza. Ofisi yetu ndio imefikia hatua nzuri ya kumalizika, ndio finishing zinafanyika hapo. Hii ndio ofisi ya Nabii wa Ishara Tanzania. Kwa wale ambao mmeshafika kutoka Dar es Salaam, Arusha, Bukoba, Mbeya, mikoa mbalimbali ambao tumepokea wageni hapa, sasa hivi ndio muonekano wa ile eneo pako hivyo, na ile jengo la maombezi liko kule, na mafundi wapo hapa wanaendelea kuweka wigo vizuri wa ukuta na kudarizi. Lakini eneo la mbele hili ndio linakwenda kufanyika ukumbi mwingine kwa chini, alafu ili kubomoa ule wa kule iweze kurudi kuwa moja kutoka kule mpaka huko mwisho, na juu kuna kuwa ukumbi mwingine kama unavyoona hapo kwa gorofa ya hapo, ndivyo na huko kutakapokuwa, kutakuwa kuna ukumbi wa juu na hapa pia hivyo. Tunaomba Mungu kwamba wote ambao mnajua madhabahu hii inafanya nini katika taifa hili kuendelea kuwa aminifu. Nashukuru watu kutoka mataifa ya nje ambao pia wamejiconnect katika madhabahu hii kwa sababu wameiamini na jinsi ambavyo inafanya kazi. Hiyo ndio ofisi yetu hapo, na kwa neema ya Mungu tumefikia hapo, na Bwana majeshi amekuwa ni mwema katika kazi hii njema kabisa. Barikiwe sana, nilikuwa nawasalimia na kuwa taarifu mambo yanayoendelea hapa. Ndio ofisini, ofisi ya Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu sana, ni Tanga City hapa mjini, watu mafundi wakiendelea na kazi zao. Karibuni sana, mbarikiwe, Bwana watie nguvu kwa kadri mnavyozidi kuchangia, muinuliwe zaidi. Amen.